Yes, nataka tu kaangalia hapa jinsi ya kununua kipindi ndani ya website ya Dr. Mlelwa's lecture. Website ndio hiyo, au ukienda Google unaandika www. Let's go Chrome over here. Chrome, tunaenda Chrome hapa, au Google unaandika www.drmlelwa.co kama inavyoonekana hapo .tz, then go. Baada hapo website nyepesi kabisa hivyo itafunguka, ina course 31. Sasa wewe cha kufanya, nenda moja kwa moja kwenye kategori yako. Kama uko form 5 nenda kwenye category form 5, au uko form 6 nenda kwenye category form 6. Let me go to the category form 6 over here. So after here tunaenda hapa chini, kuna course zinakuja hapo, kuna course hizo za umeme current, kuna course za magnetism kama hapo, electronics kama inavyoonekana hapo, modern physics, mambo environmental hayo, na bei yake hiyo hapo. Sasa mimi ndani kanunue nectar hiyo ya Dr. Mlelwa, huyo Helbert Mlelwa, inasemaje, advanced biology nectar solvings. Hiyo iko for free. Kwa kama iko for free unaenda tunabonyeza hapa. Tunabonyeza hapa. Then baada ya hapo utaenda hapa utasema get and load. Utabonyeza get and load na utakuwa enrolled. Sasa hii ni mimi nimeingia huko kama admin, so ndio maana inaniletea hivyo. Let me login kama mtu mwingine. Sasa narudi kwenda kununua course yangu. Na kuchukua ile course ya bure. Website shafunguka hapo, ni kwa form 6 nectar solving. Narudi iko chini hapa. Au ni hapa nectar solving hizo. Sasa wakati unanunua vitu, angalia, unakuwa unasoma maelezo yake kama hizi ni solving za mitihani ya nectar, unasoma maelezo hayo, kama mkulizisha unaweza kuichukua. Alafu pia hapa chini kuna sehemu ameandika hapa. Kuna sehemu ameandika 10 lesson hapa. Kwa hiyo utaangalia na hapo kuna vipindi vingapi. Na baada ya hapo unasema utaangalia course overview inasemaje, utasoma course overview, requirement ambazo mtu anahitaji, notes nzuri za biology, notes za Dr. Mlelwa unashauriwa zaidi kuzitumia. Sasa hiyo kuna baadhi ya vipindi hivi ambavyo vipo. Sasa nikipenda mimi nitasema to get enrolled hapa. Kumbuka kabla hujafika huko uwe login. Lazima uwe login. So sehemu ya kulogin ndaenda hapa, ngoja ni log out kwenye system. Then baada ya hapo ngoja ni log out, alafu nda login. Kama hujui ku login utabonyeza hapo kwenye menu hivi vitatu hapa. Utabonyeza hapo. So baada ya hapo ukishabonyeza hapo utaenda sehemu ya login hapa. Kama hauna account utasign hapo. Utatengeneza account hapo, tengeneza first name, last name, email yako na password yako. Baada ya hapo itakuleta sehemu ya login. Email na password kumbuka kuvitunza. Alafu ndaingiza email yangu hapo ni midjago@gmail.com na password yangu ndaingiza, ndasema login. Baada ya login kile kipindi ndaenda nanunua kipindi kingine cha bure. Ndaenda nanunua kipindi cha bure kingine form 5 cha bure kilichopo, tuone. Form 5 kilichopo cha bure nicho hapo, measurement au Newton's law of motion. Hiyo ndaenda Newton's law of motion hapo. Then ndasema get and load. Ndasema get and load hapo over here. Then course hizi hapa ndo course ambazo mimi naweza nikazisoma. So hapa naweza nikaingia nikasoma nectar solving hizi za biology. Nabonyeza hapo start lesson. Na baada hapo kipindi kitafunguka kama hivyo. So nikibonyeza play hapo kipindi kitaanza kuplay hapo na mwalimu ataanza kumsikiliza kama anavyosikika hapo. So hiyo ndo short way ya kupata vipindi kwenye website ya Dr. Mlelwa's lecture. Na vipindi vya kununua tujaribu kimoja. Hebu kipindi kimoja cha kununua hapo. Ndaenda ndanunua hichi kipindi cha colligative properties. Afu ndaenda hapa sehemu ya buy now. Na kabla sijaenda sehemu ya buy now hapa ndaenda hapa ni niangalie kipindi kwa kuplay hapo juu, au utaenda sehemu ya buy now hapo. Lakini kwa saizi hapa hauwezi kulipia. Baada ya hapo utaenda sehemu ya checkout. Hapa bado sehemu ya malipo ya Tanzania bado hajaweka. So kwa saizi hauwezi kulipia hapo. Kwa vipindi vya bure tu ndo ambavyo vitakuwa vinatumika. So
Dr. Mlelwa. Hivyo ndo njia rahisi ya kununua vipindi vya bure kabisa. Kwa namna hiyo tu ndio unaweza kupata vipindi vya Dr. Mlelwa's lecture. Na bado kazi kubwa. Kama sivyo